Hi sweetheart, naitwa Viviana. Karibu kwenye darasa langu la urembo, darasa letu la urembo. Leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza hiki kibanio cha rasta ambacho unaweza kutumia kufungia scarf, unaweza kutumia kuvalia kofia, kuvalia zile cape. So unaenda kujitengenezea mwenyewe nyumbani kwako on budget wapenzi. Tunaenda kutumia hiyo rasta ya pisikali kutoka kampuni ya Darling, na hii rasta kama unakumbuka tumeshawahi kutumia huko nyuma. Ukiangalia video zilizopita tumetumia pisikali. Leo tunatumia hiyo namba 30 rangi. Unachotakiwa kuwa na hiki kitambaa kama ambacho unakiona. Hiki ni kitambaa cha mpira ambacho ukienda kwenye vifaa kwenye maduka ya vitambaa unanunua. Mimi nilinunua mita 1.5 sijui 2 mpaka leo ninacho. Nimetengenezea mawigi, nimefanya nini. So nimekikata tu kama kilivyo yani nimekikata kidogo and then nimekikunja kama hivyo. Unakikunja lakini unaenda unapima kuzunguka kichwa chako ili uweze kupata size ya kichwa chako. So mimi hiki kina fit perfectly kwenye kichwa changu. So unachotakiwa ni kupima mzunguko ule ukazunguke kwenye kichwa chako na ukafit vizuri. Mnaweza mkasikia ndege huko jamani wamecharuka, but I hope mnanisikia. So unakipima kama hivyo kuzunguka kichwa, then naenda kukishona vile nilivyokikunja. Naenda kupitisha uzi. Nitatumia uzi ule mwembamba tu wa kawaida wa kushonea nguo na sindano ndogo, ili ukiweka matundo yako ya uzi unapopitisha isiwe nene. So naenda kukishona hicho. Hatua nyingine inayofuatia, hakikisha una hicho kichwa cha mdoli. Unaweza kaona nimeshashona kitambaa changu, na unaweza kaona nimetumia kasindano kadogo na uzi mwembamba, kwa hiyo mshono wangu umekuwa uko vizuri. Unaweza kaona wewe imekunjwa kidogo lakini haina madhara yoyote. Nikizungusha pia hiki kitambaa kwenye kichwa cha mdoli, kichwa changu vichwa vinatofautiana size, lakini hiki kinaendana. So kichwa kidogo kinakuwa vinaendana. Then naibana na hizo sindano, hizo pini. Then utahitaji huo mkanda unaitwa veko sio kitu kama hicho, lakini ukionyesha hata hii picha kwa maduka yale ya vitu vya ushonaji ambapo wanauza sijui sindano, nyuzi, huu mkanda unapatikana na bei ndogo sana. Unaweza kawa sijui 2,000 sijui 1,000, unakuwa huo mrefu na unaweza kutumia kwa vitu vingi. Natumia uzi huo wa kawaida na ako kasindano kadogo. So naenda kushonea hicho kimkanda hicho vile vya kuchana hivi kufungua. Nikishona hivi kwa mlalo itakuwa inakaa tu katikati, kitambaa kitakuwa huku kimebaki. Kwa nimeiweka hivyo kiurefu kama ambavyo unaona, so ili iwe pana. Then takata size ambayo italingana na kipisi changu cha kitambaa, upana wangu wa kitambaa. Nikishakata hivyo ni viwili ambavyo vibandiko ambavyo kivibandika hivi vinafunga na ni viko very strong. Kwa ukifunga hivi hakuna, yani haiwezi kuachia mpaka utumie nguvu. So nimekibana hapo na pini, naendelea kushona kama kawaida. Napitisha uzi chini ya hicho kidude na kwenda juu, chini na hicho juu, na nashona huko pembezoni kwenye huo mkanda ambao hauna vile vile vigumu vile ambao vinashika. Hakikisha sindano yako inapita kwenye ule mkanda ambao uko plain, uko pembeni kwenye fito hizo nyembamba za hicho hapo napokuonyesha, na huko pembeni kwa nitapitisha huku na huku. So pia nimetumia kile cha pili, pia nimekishonea kile ambacho ndo unafungia nacho, nimeshonea upande mwingine ili tuweze kufunga kibanio chetu kiwe classic, kiwe kiko quality, japo tumetumia vitu vya bei ya kawaida. Kama wewe ni mpya, naitwa Viviana na kuletea mafunzo mbalimbali kuhusiana na urembo. Usisahau kusubscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification ninapoweka video. Napata moyo sana na kukuta video watu wameangalia. Usisahau kucomment, comment yako ni muhimu sana, like yako ni muhimu, share na wengine pia. So unaweza kuona hapo nikibana hivyo kibanio changu kinafunga vizuri. So tunachukua rasta na tutatumia bunda moja tu la rasta yetu ya pisikali. Kwa na kiviriga hicho rasta ili kubinya kile kitundu cha crochet, kwa sababu chenyewe ni kikubwa kidogo. So nimeviriga alafu nimepitisha sindano ili kukibinya hivi kisikiwe kidogo, then nashonea hapo. Na ninaposhonea na hakikisha sindano yangu haipiti mpaka kitambaa cha chini, inaishia kwenye kile kitambaa cha juu cha hiyo bandi yangu. Kwa hiyo napitisha sindano, pia nitafunga kifundo, na shona kama mara 3 mara 4 ili oh my god, mnaweza kusikia mapikipiki yanapita, but poleni. So itakuwa namna hiyo. Hakikisha umeshona, na uzi nimeutunga tu mara moja, sijaunganisha nyuzi. So na viriga, then napitisha sindano kwanza pale kwenye ile ambayo nimetoka kushona mpaka kwenye kitambaa, and then naipitishia sasa hiyo sindano, naenda kuipitisha kwenye hii rasta ambayo naingiza sasa, na nitaziweka karibu ili pasiwe na mapengo. So inaenda kuwa kama tu rasta ambao umesuka. Ukifunga scarf juu hakuna anayejua, how will they know? So
Na mambo mengi zaidi kuhusiana na kuslay on budget yanakuja. Imagine una bunda lako moja la rasta, una hicho kitambaa ambacho hakizidi hata sijui shilingi ngapi. Yaani on budget. Unaja kuvunja kibubu na una haraka. Umeona kama utaona kwa mbele mimi nywele zangu zinavyoonekana. I think umeona hapo mwanzoni nywele yangu inaonekana iko shagla baga, lakini nimevaa hicho kibanio, mtu anaweza kahisi wow, huyu dada nikapendeza. Huyu dada ni ameslay. Kumbe humo ndani na majanga. So tujifunze kujipenda, self love. Ukijipenda mwenyewe, unajua watu wanasemaga kwamba muonekano wako unaongea mengi sana kuhusu wewe. Kwa hiyo hata kama una mia, hata kama una struggle, au hata kama una stress, lakini ukijiweka vizuri, popote unapoenda unaheshimika. Another thing wapenzi, hii ni tip na hapa. Nendeni sehemu, tokeni. Msiende pia mazoea tu kwenda kwenye migahawa, sijui nini mna huko. Uwezi kukutana na marafiki wa tofauti. So nenda sehemu kama coffee shop nini, unaenda huko na unaenda tu na chill, unaweza una kiela chako kidogo, unakaa unapiga zako story 2-3 mwenyewe na simu yako, unaweza kaenda ukapiga tu picha. So una upgrade hata watu ambao unakutana na watu wa maana. So unaweza kaona nikivuta hivi, yani rasta ipo stable. So naenda kusuka hapo pote mpaka huko nyuma, and then nitakuonyesha hatua inayofuatia. Kama naongea haraka, una swali lolote weka kwenye comment. Maswali yote nitajibu kutoka kwenye comment, ndio nitawajibu. Wekeni comment zenu. Comment kitu chochote umeipenda au una swali, unataka video gani nyingine ifuatie, weka comment kwenye comment section. Let's get social. Pia kwenye Instagram ni follow @vivianatz.official kwenye Instagram. Ukiandika tu Viviana TZ kwenye Instagram itakuja jina langu full la Instagram vivianatz.official. Ni follow kule, tunaweza tukachat huko. Kuna picha nyingi sana kuhusiana na hii nywele na nyingine, mitindo mingine na post kama inspiration. Yeah. Kwa huku mbele unaweza kaona nimetumia mwongozo kama nyusi. Kona yako ya nyusi ndio sehemu ambayo utaanzia kuweka rasta zako na zitazunguka huko. Sehemu hiyo ya mbele hapo kwenye paji la uso nimepaacha wazi kama ambavyo umeona. So hapo nyuma pia nitashona mpaka hapo juu kwenye hicho kibandiko ili paweze kukava. Kwa hiyo naenda kupitisha rasta hapo, lakini yenyewe itapanda kidogo tofauti na mstari wa kawaida, hiyo sehemu ya kibandiko. So naenda kushona hapo, then utaona itakavyokuwa. Sweetheart, niko very excited na hii style. Yani ni kitu ambacho nimekama hapo, nimekifikiria kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho yani kimekama. So unaweza ukauza hivi vibanio, ukatengeneza ukauza, ukapata hela, ukajipatia kipato. Useme tu hamna ajira, tumia yale mazingira yanayokuzunguka, vitu vinavyokuzunguka kujitengenezea kazi, kujitengenezea kitu ambacho kitakupa kipato. Unaweza kuona hapo kwenye kibandiko nimepanda juu kidogo kwenye kuattach rasta, ili pakae vizuri na rasta ziongezeke ziweze kufunika zaidi hilo eneo la kibandiko. So utaweza kuona ninavyoendelea. Natumia process ile na nimeshona ndani ya nusu saa tu nimemaliza. Kwa hiyo jitahidi, na haina kazi. Kumbuka pia unatumia vitu ambavyo viko very affordable, ushindwe wewe tu popote ulipo. Kama wewe ni mama tu wa nyumbani, basi jitahidi ukajifunza vitu humu na wewe unaweza ukasukia nyumbani. Asanteni wote mnaonipa feedback kwamba mnasukia watu nyumbani na mnaweza kuingiza kipato chenu. Hiyo ni moja ya hatua kubwa sana, na usijidharau siku zote. Mtu wa karibu yako anaweza kuona unafanya kitu ambacho hakina maana, lakini wewe jiamini kwamba unachokifanya kinawagusa wengine. So unaweza kuona hapo naenda kushona na hapo chini nilipokuonyesha, na nitaendelea mpaka huku ili hapo kwenye kibandiko pakae vizuri. Kwa hiyo kwenye kibandiko nimeshona mstari wa juu na wa chini pale kwenye sehemu ya kufunga. Sio chini ya kile kinachofunga. Kwenye hiyo tu layer ya juu. Kwa hiyo nimeshona juu yake na chini yake kidogo. So yeah. Then unaweza kuona nimemaliza, na ukiwa mwishoni hakisha unafunga. And here we are, time for the reveal. Angalia hicho kibanio guys, kiko classy, kimekaa vizuri, kina mvuto. Hata ukimuuzia mtu anaona wow, hapa nimenunua kitu ambacho kiko classy. Imagine kitu kama hicho. So here I am, makeup yangu tayari nimepaka just a simple makeup ambayo naweza kutoka nayo mchana popote. So unaweza kuona sehemu yetu ya mbele tuliyoacha wazi inaonekana kama hivyo, na ukizungusha kwa kibanio unaenda nafunga. Sasa ndio maana ya kuweka vile vibandiko vyetu, itasaidia kufunga, na mbali na hapo utakuja utachomeka chupio ili tukufanya iwe more secure, ili ikae ime stable zaidi. Hata kama utavuta, utatikisa kichwa, nywele yako inakuwa katika inakuwa iko secure. So tunaendelea namna hiyo. Yani nimefanyia voice over sehemu ambapo kuna makelele, so mtanisame, mtasikia honi za magari, ndege, sijui nini, but I hope you guys mnasikia na mnaelewa somo ambalo tunalifanya. So nimefunga, na nikizishusha hizo rasta utaona hata sehemu ya kibandiko pale hapaonekani, lakini wewe tu ndio unajua kibandiko chako kiko
kiko wapi, sehemu yako ya kufungia iko wapi. Nywele zangu za ndani nilisuka tu hizo twist kama kawaida, naambiaga mimi siachagi nywele zangu zikaa tu hovyo na suka. So nitachukua hiyo chupio, nitachomeka, itapita kwenye hicho kibandi changu huko chini na itaingia mpaka kwenye nywele zangu asilia, ili hata nikivuta hiyo nywele, hata nikitikisa kichwa, hakiwezi kuanguka kwa njia yeyote. So nitaweka tu chupio moja nyuma, alafu mbili hapa mbele, and then you are done. Kibanio chako kiko in place. Hauna haja ya kuogopa ukitafutoka sio kitafanyaje, hakuna kitu kama hicho. Na unaweza ukavaa na zile cap za kawaida, unaweza ukavaa kibanio chako na scarf au zile kofia zile pana kama ambavyo umeona mimi nimevaa. Scarf unaweza ukafunga mtindo wote unaotaka, lakini kibanio chako kiko ndani, kinakupa ule muonekano ambao uko amazing. Kama nilivyowaambia, kumbukeni, mnaweza mkauza hivi vibanio, uzia watu, tumia kipaji chako. Wengine wanataka kupendeza, wewe unataka kutengeneza kipato. Na nyinyi msione kwamba mtu kaniuzia sijui ni nani, kwa sababu na yeye ametumia muda wake kufanyaje, kutengeneza. There I am, natupia kofia yangu. How will they know? How will they know? Hii style, comment down below tuiteje hiki kibanio, tuikipe jina gani? Hapo chini comment down below. Ni kibanio ambacho unachukua, unapachika, unafunga scarf, unavaa kofia yako, off you go. Hii next style nimeonyesha kufunga scarf kwa haraka haraka. Scarf hizo kama ambavyo unaona nafunga scarf. Unaweza kufunga hata mitindo ambao yoyote ambao unajua, sio lazima uige hii ambao nimefanya. Kama unaona huu ni mbaya, unaweza kufanya wako mwenyewe ambao umeuzoea. Funga scarf yako, pendeza, nenda, unaweza kaenda nayo style kazini au una harusi guys, unapachika kibanio, mtasema wow, umependeza dada, umependeza, umeng'ara, umeslay, umedamsh. Please usisahau kusubscribe, na kama umesubscribe na hujabonyeza ile alama ya kengele, naona kama napostigi video afu masubscriber wangu siwaoni guys. Popote ulipo, kama wewe ni subscriber tangia kitambo akindakindaki, comment down below niambie wewe mwaka gani umeanza kunifuatilia and all that. Endelea kufunga scarf yangu kama hivyo, fuatisha kile ninachokifanya. Kama hujaelewa, rudisha hiyo pause video, rudi nyuma kidogo, anza upya kuangalia. Hakikisha unaangalia video, una like. Ukilike pia na mimi inanisaidia. Ukicomment na mimi nafurahi sana, tukiongea kwenye comments. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami, nawapenda sana. Wale wanaotaka madarasa ya makeup yanaanza tarehe 28-29, so karibuni kuregister. Asanteni sana, niwatakie siku njema, nawapenda sana. Tukutane Instagram, niwapostie picha ambazo nimeslay na hiki kibanio. Na wale ambao wanahitaji kusuka, unaweza kufanya booking. Pia wanaohitaji wig zile za afro ambazo ziko kama nywele yako asilia. Mimi navaaga wig zangu za afro, zinakuwa kama nywele yangu asilia, na zipostigi Instagram. So follow my Instagram, nauza wigs, nafanya vitu vingi sana. So asanteni sana kwa kuangalia, na hiyo ndo mionekano yangu ya leo, and thank you and bye bye.